Nikianza kuangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, mbinu za lala salama ni habari inachukua uzito juu. Vyama vyaja na mikakati mipya kujihakikishia ushindi Oktoba 25. CCM huongeza vigogo maeneo mbalimbali kushawishi wananchi wachague. Ukawa yajikita kuelimisha wananchi kuyapokea na kuyakubali mabadiliko. Habari katika ukurasa wa 4. Balozi Mwapachu alitoa CCM ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi, lakini kwa urefu katika ukurasa wa 3. Nikiangalia katika ukurasa wa 2, Magufuli ahidi bima ya afya Lowassa mikataba ya madini ni habari ikiandikwa kutoka Kilwa na Geita. Wagombea urais wa vyama vinavyochuana vikali CCM na Chadema jana waliendelea na kampeni katika mikoa ya Lindi na Geita, kila mmoja akinadi ilani yake kwa wananchi. Akiwa Lindi, mgombea wa CCM Dr. John Magufuli alisema akichaguliwa atahakikisha huduma za afya zinapatikana na ataboresha huduma za bima ya afya ili kila mwananchi apate huduma hiyo stahili. Ni habari inaendelea katika ukurasa huu wa 2, lakini kwa upande wa Lowassa naye alisema kuhusiana na mikataba madini ikiandikwa kwa upande wake mgombea wa Chadema Edward Lowassa alisema akiingia madarakani atakachoanza kufanya ni kufumua mikataba yote madini ambayo haiwasaidii wa Tanzania na kuifuta ile inayowapendelea wageni. Habari kwa urefu katika ukurasa wa 2. Samia ahidi mbadala wa MV Bukoba ni habari kutoka Kagera. Ikiwa imepita miaka 19 tangu meli ya MV Bukoba ilipozama na kugharimu maisha ya zaidi ya abiria 1000, wakazi wa Bukoba wamepata matumaini baada ya kuahidiwa meli mpya. Habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Balozi Mwapachu alitoa CCM ni habari kutoka Dar es Salaam. Baada ya fununu za muda mrefu, hatimaye mwanadiplomasia mkongwe nchini Balozi Juma Mwapachu ametangaza rasmi kuachana na CCM. Kama ilivyo kwa makada waliojitoa awali, Mwapachu amesema uvunjifu wa taratibu na katiba wakati wa uteuzi wa mgombea urais wa CCM uliofanywa Julai kwa ni moja ya sababu kubwa iliyomuondoa. Alitangaza uamuzi huo jana kupitia akaunti yake ya mtandao ya Facebook na baadaye kuthibitisha akisema hadi sasa hajaamua kujiunga na chama kingine chochote. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa mwili wa Dr. Kigoda kuwasili leo. Ni mwili wa aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdalla Kigoda aliyefariki juzi huko India unatarajiwa kuwasili mchana wa leo. Ofisa habari wa bunge Prosper Minja alisema jana kuwa mwili huo utawasili saa 8 mchana kwa ndege ya Emirates na utahifadhiwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Na ukurasa 3 gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa 4, mikakati mipya lala salama ya uchaguzi ni habari inaandikwa zikiwa zimesalia siku 11 kupiga kura. Vyama vya siasa vinavyochuana kwenye uchaguzi mkuu vimeweka mikakati mipya ya kukubalika kwa wananchi wengi zaidi. Kampeni zilianza Agosti 23 ikiwa ni siku moja baada ya tarehe rasmi iliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kumekuwa na mchono mkali kwa wagombea urais hasa kati ya Dr. John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wa Chadema na Ukawa na NLD, NCCR Majuzi, na vyama vingine ni ACT Wazalendo, Chama cha Ukombozi na Maendeleo cha Umma TLP na UPDP. Ukurasa wa 5, Profesa Kitila uponda mdahalo wa amani. Ni mwadhiri mwandamizi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Kitila Mkumbo amesema mdahalo wa amani ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere ulikuwa ni mazungumzo ya kawaida kwa kuwa haukuwa na mawazo mbadala. Lakini katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa mahujaji wengine 8 wagundulika kufariki Maka. Serikali imetangaza ongezeko la mahujaji 8 waliopoteza maisha kwenye mkanyagano uliotokea kwenye mji mtakatifu wa Maka mwishoni mwa mwezi uliopita na kufanya idadi ya waliopoteza maisha kufikia 20. Mkanyagano huo ulitokea Septemba 24 kwenye mji wa Mina wakati mahujaji hao wakiwa kwenye eneo la kufanyia alama ya kumpiga shetani kwa kumrushia mawe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi. Mtanzania kampeni za noga. Dr. Magufuli asaka kura katika mabasi ya abiria. Lowassa asisitiza kufumua mikataba ya madini. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyakazi supermarket ya uchumi wafungiana ni habari inaandikwa wafanyakazi wa supermarket ya uchumi wamewafungia ndani mabosi wao wakitaka kujua hatima ya ajira zao. Wafanyakazi wa supermarket hiyo iliyopo jengo la Quality Center barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam waliwafungia mabosi hao juzi na kusababisha kazi kusimama kwa madai wanataka kujua hatima ya ajira zao na mafao yao. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na nikiangalia katika ukurasa wa 2, Samia awataka vijana wasipige deki barabara. Habari kutoka Chato. Ni mgombea mwenza urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amewataka vijana kutokubali kupiga deki barabara.
Ukurasa wa 3, JK asema TANESCO ongezeni kasi ya upatikanaji wa umeme. Ni Rais Jakaya Kikwete amelitaka shirika la umeme Tanzania TANESCO kuongeza kasi ya upatikanaji wa umeme wa haraka kwa kufuata kanuni za ununuzi. Kauli hiyo aliitoa alipozindua mtambo wa kufua umeme kwa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi 1 Dar es Salaam jana. Ni habari katika ukurasa wa 3, na katika ukurasa wa 4, kampeni za Magufuli Lowassa za noga. Ni habari kutoka Kilwa. Wakati zikiwa zimesalia siku 11 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu, sasa ni wazi kuwa kampeni za wagombea urais wawili wanaochuana zimenoga. Kwa upande wa mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli, jana alilazimika kusimamisha msafara wake na kuomba kura kwa abiria wa mabasi waliokuwa wakisafiri kuelekea mikoa ya kusini mwa Tanzania. Ni habari katika ukurasa wa 4, lakini Lowassa naye kiandika kuhusiana na kufumua mikataba, habari ambayo tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Ukurasa wa 5, Waziri Membe asema chagueni watakaofanya uamuzi mgumu. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amewataka wananchi kuchagua viongozi sahihi wenye misimamo na watakaokuwa tayari kufanya uamuzi mgumu ili kuhakikisha amani haitoweki. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nafuta kodi. Lowassa sema atakuwa shilingi trilioni 1 na kuzielekeza kwenye sekta ya elimu. Ni habari inachukua uzito wa juu. Mwapachu ang'oka CCM ajiunga na harakati za mabadiliko. Habari inaandikwa kwenye magazeti mengi yaliyotufikia siku ya leo. Na katika ukurasa wa 2, UN ya mwaga mabilioni ya uchaguzi. Serikali imepokea dola milioni 22 za Marekani kutoka Umoja wa Mataifa ili kusaidia uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 2, lakini ukurasa huu pia ukiandikwa mwili wa Kigoda kuwasili Dar leo. Na katika ukurasa wa 3 wa mwaka CCM ni habari ambazo zinaandikwa kwenye magazeti mengine. Ukurasa wa 4 ni tafuta kodi, ni habari ikiandikwa kutoka ukurasa wa 1. Mgombea urais wa Chadema anayeungwa mkono na vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa, jana alirejea mkoani Geita kufanya mkutano wa kampeni za kusaka kura, huku akiahidi kufuta misamaha ya ushuru wa forodha kwa lengo la kupata fedha za kugharamia elimu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, Mbatia azua kizaza Fastjet. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5, na katika ukurasa huu pia ni mwendelezo wa habari zinazoandikwa zikitokea ukurasa wa 4. Lakini hii Mbatia anasema mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa James Mbatia jana alizua kizaza ndani ya ndege ya kampuni ya Fastjet baada ya abiria kumuona akiingia, wakaamua kusimama na kuimba wimbo wa kumsifu mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa anayeungwa mkono na Ukawa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Uhuru Chifu Wanzagi naye afunguka, awaonya wa Tanzania kuilinda amani. Kingunge ameipunguzia CCM mzigo, akiwa na hujuma za mgombea Ukawa azungumzia usia wa Nyerere. Ni habari katika ukurasa wa 4. JK asema zalisheni umeme kwa wingi, azindua mitambo ya gesi Kinyerezi Dar, awaonya watendaji kuheshimu sheria. Dkt. Magufuli atangaza vita na wavuvi haramu. Habari hizi zote zinaandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa 2, JK asema zalisheni umeme kwa wingi. Ni Rais Jakaya Kikwete ameliagiza shirika la umeme Tanzania TANESCO kutumia fursa ya gesi kuzalisha umeme wa kutosha na kuuza ziada nje ya nchi. Tutakomesha mauaji ya wachimbaji, asema Samia. Ni habari kutoka Geita. Ni mgombea mwenza wa urais kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema serikali ijayo itahakikisha inakomesha mauaji ya wachimbaji wadogo wanapokwenda migodini kwa ajili ya kuchukua mabaki ya mchanga wa dhahabu. Soma JKT yachangia mapinduzi ya kilimo. Ni habari inaandikwa pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa 4, habari kuhusiana na Chifu Wanzagi ikiandikwa kutoka ukurasa wa 1. Inasema wakati wa Tanzania leo anaadhimisha miaka 15 tangu kufariki kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, familia yake imewataka wananchi kumwenzi kwa kuweka mbele utaifa, amani, umoja na mshikamano miongoni mwao. Familia hiyo imesema haitakuwa na maana kumwenzi Mwalimu Nyerere huko baadhi ya watu wakihubiri machafuko na uvunjifu wa amani, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.